Habari yako mtazamaji wa Triple P TV popote pale ulipo, mimi natumai upo vizuri kabisa. Ni siku nyingine inabidi nikupe e-news, na mimi kama Mr. Double J huaga nahakikisha kwamba unakaa updated ikija ni masuala ya burudani. Sio siku ya leo bwana, story ambayo nataka nikupe ni story ambayo najua iko mtaani, lakini kuna kitu kingine ambacho pia inabidi tuzungumzie. Sio, of course mitandao imechafuka kidogo, Salido International sasa hivi ndo title kwenye mitandao ya kijamii na pages nyingi sana za udaku baada ya msanii ambaye amemsigned Willy Paul amespeak kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kutoa maelezo fulani hivi ambayo ilichanganya watu bao sana. Of course paka sasa hivi kama wewe ni mtu ambaye uko active sana kwenye mitandao ya kijamii, basi umepatana na issue hii ya Miss P kudai kwamba kuna vitu fulani ambavyo alikuwa amelazimishwa kwa kweli na boss wake Willy Paul, ikawa yeye hajafurahia, na mpaka sasa hivi ana feel kwamba Willy Paul inabidi amwache kidogo atulie na akae kwenye environment ambayo au mazingira ambayo yeye mwenyewe anataka. Sio, of course hiyo utakuwa unafahamu, sio, lakini pia vile vile watu wanasubiria kuona ni kitu kipi ambacho atakizungumza Will Paul kama mhusika, kama mtu ambaye anatajwa kuwa na makosa. Of course tumesikiliza dakika 45, kwa hiyo dakika 90 kama inakuwa vizuri bwana tungemsikiliza Will Paul na yeye tungesema kwamba okay, mechi tumeicheki dakika 90 na hii ndo matokeo, lakini Will Paul bado hajazungumza, kwa maana kwamba tumemsikiliza tu upande au tumesikiliza tu upande wa Miss P na kutoa maelezo ndefu kwa kweli. Sasa watu walikuwa wanatarajia kuona Willy Paul naye anazungumza kitu kipi. Sasa nataka nikupe kitu ambacho amekifanya Willy Paul. Jana baada ya taarifa ile kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, alichokifanya Willy Paul ni kupost poster fulani hivi, cover fulani hivi kupitia Instagram account yake, ikawa anauliza watu kwamba it's time to give this album a name. What name should we give the album? Baada tu ya taarifa ile kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Willy Paul aliingia Instagram na kupost hii cover, hii poster hapa, ikawa anauliza mashabiki, bwana album inakuja, naomba mnisaidie kuchagua ni jina gani sahihi ambayo naweza nikatumia kwenye album yangu. Na ikawa kali kabisa, na anasema msaidie kuchagua yeye kama msanii ambaye pia anawashirikisha mashabiki. Na hapo chini bwana kwenye caption akaandika, it's time to give this an album, let me give you a hint, it has some cool collaborations from Africa, what name should I give it? Akatag mtandao wa Boomplay. Hii ni post ambayo imepata reaction kubwa sana, nyingi sana, na ukiangalia kwenye comment section hata watu hawazungumzii album, watu wanamuuliza vipi na kwaje na msanii wako Miss P, analia kulikweli kule kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba wewe kuna vitu fulani ambavyo ulivifanya havikumfurahisha. Sio, sasa mtu anaweza akajiuliza ni kwa sababu gani Willy Paul hajazungumza. Sio, of course kama management vitu kama hivi vikitokea inabidi mnajikusanya kwanza, mnaangalia ni njia gani mnaweza mkafuata angalau mambo yakaenda vizuri. Ndio maana hata unaona hajazungumza. Lakini kitu kingine ambacho pia unaweza ukaona kama wewe ni mfuatiliaji wa burudani vizuri kabisa, masuala ya album, so kitu kidogo ni kitu kikubwa sana. Kwa mwisho siku kama unataka kutoa album, inabidi utafute ni njia gani watu watazungumza. Ikawa watu wengine wanafikiria kwamba ni kiki, unaona anajaribu kusukuma upande mwingine ili atoe album na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, fresh kama ni hivyo, sawa. Lakini pia nadhani ile issue ya Miss P kwa upande mwingine itamsaidia Willy Paul kuhakikisha kwamba album yake inatembea, lakini tena kwa njia nyingine au kwa ango nyingine, inamharibia jina na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunangoja kuona kama yeye mwenyewe atazungumza au itakuwaje, kwa sababu sasa hivi inakuwa ni issue kubwa sana. Lakini sofa kitu ambacho amefanya baada ya ile taarifa kutoka ni kupost tu cover hii ya kuuliza watu vipi wamsaidie kuchagua jina zuri kabisa ambalo anaweza kalitumia kuiita album yake. Mtazamaji, hii issue nzima unaizungumziaje? Tupia maoni yako kupitia sehemu ya comments na subscribe vile vile kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.